tafadhali ndugu yangu. Wacha kuikamua matiti. Mimi si njonjage. Wacha kunikamulia matiti. Shenzi wewe. Hadi pasta, pasta gani wewe? Mimi niombe pesa. Unajiita pasta mtu ya kufanywa nyuma. Kongo wewe ni mjinga sana. Rudishie pesa yangu tafadhali. Mjinga ni hiyo kitu yako huko nyuma hiyo na nyamba nyamba. Wewe ni mjinga sana. Rudishie pesa yangu. Mimi sikutambui wewe sio governor wangu. Una nyamba nyamba hata una break wewe. Mimi what I want is my money. Mimi sijawahi kutaja. Nilikupatia pesa. And you know that. Kwa nini unaninyang'anya? Why do you want? Kwa nini unataka kuninyang'anya shughuli hizo? Wewe nafikiri uliibua na. Ama wewe unataka kula kula. Let me listen to me. Kwa nini unataka kuninyang'anya? Kwa nini? For what reason? Acha kubadilisha sukari kula chumvi. Please before we finish, give me back my money. Governor, give me back my money. Governor, give me back my money. I'm serious. Nipatie pesa zangu. Nilikupatia pesa yangu. My sweat, nilikupatia sweat yangu. Kwa nini unataka kukula pesa yangu? Why do you want to eat my money? Wewe kwa nini unadanganya na wewe? Kama wewe ni mtu wa Mungu, mbona unadanganyana lakini kanyari wewe? What is wrong? Mimi nadanganya nani? Sonko, Sonko, Sonko. Unasababisha nisikie uchungu zaidi. Sonko, unasababisha nisikie uchungu kinyavia nadanganyana. Kwa nini watu wanataka kusema nadanganyana? And you know I'm talking true. Please give me back my money. Poko wewe. Shido katika jina la Yesu wewe. Jina la Yesu yenye wewe hata ujui Yesu ni nani Sonko. Aya, mimi najua Mungu kukushinda wewe. Sonko, mimi ni muongo, umekula pesa yangu, umekula my sweat, governor. Wewe. Basi ni siwezi unawesu mjo, mimi nimekuwa Nairobi, kwa nimekuwa Nyeri. Nimekuwa Mombasa, si nimekuwa Nairobi. Wewe hata kuna hako siwezi taka. Awezi ta ukichukua huku sema hivyo. Please give me my back, my money, hata usiongeze hata sumi. Wewe niambie nikutie pesa yangu saa hii. Nitachukua gari yangu nitakuja saa hii mahali huko. You give me my money. Na nitakuja hapa kwa TikTok niseme umenirudishia pesa yangu. Nilikuwa governor 5 years ago. Ningekuwa na pesa yako, ningekuwa nishakuta nikupatie. Lakini mimi sikufanya taarambi ya campaign, siku fundraise. Si unasema kila siku pesa yako ilifungiwa. Sasa mimi ningekufuata na unasema pesa yako imefungiwa. Sasa wewe ni mwongo sababu niki campaign sikuwa nimefungiwa pesa. You are a liar, motherfucker. Nilikuwa na pesa kama njugu na gawa kila mahali. Pesa yangu ilifungwa 2019. Tonko, wewe una pesa? Hakuna pesa uko naye. Kama uko na pesa nirudishie pesa. Sonko, acha kudanganya watu. Danganya magavana wenzako uko na pesa. But mimi najua you don't have money. If you have money, give me back my money. Sonko, hauna pesa. Sonko, kama uko na pesa, show me money. You don't have money. You don't have real money. Sonko, kama uko na pesa, ungekuwa umenirudishia pesa. You don't have money. Stop lying. Unatafuta tu viewership na mimi wewe. Viewership gani? Mimi nakuona na viewership. You know, mimi nilisema Sunday. Nitakuwa dress leo. Nilikuwa nimesema Sunday. Today I'm going to address. Msenge wewe. Mwambie leo imekosa. Na Sonko, nisikuone hiyo maandamano. Sonko, nisikuone hiyo maandamano. Nisikuone hiyo maandamano kama utanirudishia pesa yangu. Nitaleta pesa zako kwa hiyo maandamano tafadhali. Nakwambia utaweza kutembea tena wewe maisha yako yote. Give me my money. Which money? Ni pesa natafuta. Which money? Where is the evidence? Kwanza unadanganya watu ati nilikuwa nimefungiwa account. Mimi nilifungiwa account nikiwa governor. Ni campaign, I had a lot of money my friend. Why lying to Kenyans? Wewe unafuta viewership. Sawa, sema nikutane wapi? Niambie mahali huko nikuje unipatie pesa yangu.